Toto alikuja tu akaniambia ati amepigwa hapa sehemu za asili. Sasa hii hapa sehemu za asili alikuwa anafura, mtoto hakukuwa anatembea vizuri. Sasa hiyo kijana yangu akaanza kulia na mimi nikaanza kulia sasa. Sasa tukatulia tukaona tu tumpeleke kwa shule, walimu waseme vile walimpiga. Sasa huyu kijana yangu akampeleka mpaka shule. Sasa akapata head teacher akamuulizia, mulipiga mtoto aje hivi bila anafura hivi? Mwalimu akamwambia si mimi sijampiga hivyo. Bila aliniambia wakati ilikuwa Monday, wewe peleka mtoto hospitali atibiwe kwanza, akibona mkuche na yeye. Na tena huyu kijana yangu akamwambia sisi hatukuchapa mtoto hivyo, sisi tulimpiga viboko tu. Wewe peleka mtoto hospitali atibiwe kwanza. Huyu akamwambia atibiwe kwanza. Si useme vile mlimpiga. Akasema wewe fanya chenye unataka. Akamuuliza kwa nini unaongea vibaya hivyo na nilikuja mniambie vile mlipiga mtoto. Sasa wakafugusa kijana yangu hivyo, kijana akarudi na mtoto. Sasa akawapata kwa parapara wakipanda, yani alikuwa anapanda pikipiki akona mandizi na zingine sijui ndani yake ilikuwa avocado. Akawauliza kwani mnatembea na miguu? Mimi singemkuwa na pikipiki. Huyu kijana yangu yeye akanyamaza, yeye akaenda. Sasa mtoto wangu ikafika tena next week Monday, yani ilikuwa Monday hiyo nilimpeleka, na tena Thursday akaamka aenda shule. Alikuwa anafaa nguo kwanza. Nikaona vile anatembea nikamuuliza, hebu kuja nione vile unatembea hivyo. Nikapata amefura chini, amefura. Kijana yangu akakuta akasema huyu mtoto wetu alipiwa vibaya, anafura chini vibaya. Sasa tukaona tu tumchukue hospitali, na mwalimu akatufukuza, yeye nyinyi peleka mtoto hospitali. Sasa tukakuta tukapeleka mtoto hospitali Kisii General Revive. Wakaangalia mtoto wakamwekea picha. Ma daktari akaona mtoto ako nini, aliambia mlichu, yani mlikaa sana, huyu mtoto inatakiwa afanyiwe haraka. Sasa sitaki kuacha hapa bila hivi. Mtoto alikuwa saa zingine anastuka stuka mpaka tunaanza kulia. Sasa tukachukua mtoto Bosongo. Sasa mtoto wangu akafanyiwa sacha. Aki mtoto wangu ananiambia walinitoa hii yai moja, siwezi pata mtoto. Mtoto wangu yake yako hospitali sahi, lakini ameonekana kukua vizuri yake. Aki mtoto wangu anasema wananitoa yai moja mama, sasa mimi siwezi saa tena mtoto. Aki niko na uchungu. Aki niko na uchungu sana kwa sababu niko na mtoto mwingine mgonjwa. Mifupa yake sio mzuri, anaonekana kama kiwete. Maana mimi ninasulukia huyu mtoto wangu wako grade 3. Na tena huyu sasa niko na sasa nitakuwa na viwete mbili kaki. Aki chameni kaki, wananifanyia vibaya, hata sirali hata sikuri kaki. Mimi ninashughulikia watoto wangu. Tena wote tukaenda paka shule. Tukapata walimu, tukapata TVT na mwalimu mwingine. Tukawaambia, tukawaelezea hiyo maneno, tukawaulizia. Wakasema hiyo maneno yalifanyika hapa, lakini hatukumfika kama hiyo kiwango. Kamwambia sasa ako kwa hospitali. Sasa hospitali ndio wanasema, ndiye alimfanyia hiyo sasa hii mtoto anasema. Wakasema TVT au mwalimu mwenye titicha hukwa. Na huyu mwingine alimpiga hukwa. Kabauliza wapi hao walimu. Akatuambia mwalimu mmoja wetu teacher alichukua mtu hospitali. Na huyu mwingine alienda kubanga maneno ya mitiani ya mchezo. Huyu mwenye tuliongea na yeye ni tribute na mwalimu mwingine. Sasa tukashindwa kitu tutasema. Pakasema sasa tuwezi ongea zaidi. Tribute akatuambia hata hiyo siku mimi sikukua, lakini nilisikia. Kabauliza mama mwenye mtoto alikuja. Kaniambia alikuja. Mkamwambia namna gani? Nimwambia aenda fanya kilo unataka kufanya. Na ndugu yake alikuja siku kesho yake, na tulimwambia hata pakatoa hiyo mtoto nguo. Pakamwambia pakamwangalia bila alikuwa. Sasa wakamwambia ndugu yake chukua mtoto wenu nini hospitali.
akamrudia mara mbili, wewe chukua mtoto wenu mkitaka afanye yoyote mnataka kufanya. Huyu ni DPD. Sasa kilio yetu tunataka mtoto afanywe haki yake na serikali. Ngaja akaniambia hapana. Huyu mtoto wako wapi? Mtoto wako tu. Lakini kumulizia mara mbili akajiaba kidogo akasema alitukana na mtoto mwingine hapo. Ngamuliza huyo mtoto mwingine walitukana yako asiye mtoto wa sura yako. Ah, tena akatema hapana. Tu hiyo mwalimu mwenyewe ndiye atakuja elezea hiyo mwanangu. Ndio tukatoka namna hiyo. Tunahusunika. Pira mnaangalia hii umuchi, aki hakuna kitu. Tuko na usuni. Wakati nilisikia ati huyu mtoto ni mgonjwa, niliambia mama yake tuende na yeye kise yake. Tukaenda tukafika huko hospitali Busongo, tukakuta mtoto ndiye ametoka tieta. Mtoto hakutuona vizuri. Tuko na usuni, sasa hatuna ya kusema. Sisi tunasema serikali mtusaidie, pire mumekucha mnaangalia huu mchi pire unaonekana. Yayo ndiyo niko nayo.